calabash na nanga kwa wale watu wanalima kwa shamba manaendea Kariokor, but for a while nimekuwa nikinunua Kariokor na gishagi nyumbani. Having struggled to raise fees to complete her secondary education, Caroline's journey started in 2019 after her efforts to look for a job proved futile. She says craft artistry is not something she learnt in school, but a skill she developed on her own out of interest. Nilianzanga na vitu tudogo tudogo, kanza na beaded work, kanza na floor mat, zindo mat, nikaona haziendi vizuri, yani hazinipei customer wengi, hazinipei profit mzuri. Nilianza kuona YouTube watu wakitengeneza hizi wine bottles, wanatengeneza, wanapaka rangi, wanaweka hizi artificial flowers za kununua. So nikafikiria, why can't I make mine unique? Tukianza na calabash, mtengeneza flower vase, natumianga rangi, natumia calabash rangi na uzi, uzi ya kawaida. Hizo ndio sana mshikanisha, zinatoka flower vase. Bottle and decoration, natumianga counter na uzi na wine bottle. Walanging, natumianga embossed papers, kama manila paper, natumia glue gun, carton, nazishikanisha, natumia ujuzi tu na akili yangu. Uda nao natengenezanga from olive tree. Olive tree nanuanga places ziko dry and dry. Kama uko Kibwezi, tuseme kama Maukambandi uko dry. Nyumbani kwetu pia uko dry. With great support from her husband, Caroline currently does her crafts at home and then sells them online for between 500 and 3,000 depending on the item specifications. Calabash moja ikuwe mefull decorated. Maua kila kitu moja ni 1,000. Na kwa wooden kuna ile round ball, kuna inches. Kuna set nimeka 4 inch, 6 inch na 8 inch. Nauza at 850. Most businesses face some challenges and hers is no exception. Kupata materials ni shida for now. Calabash ipatikani. Rangi pia unaweza tumana mtu akununulia rangi ya green. Green ni mingi sana. Rangi yangu si unaenda unamixiwa. Challenge ya pili ni ile una kasa amekupea kazi umfanyie una specific color. Kama ni specific item, ukishamaliza item customer anapotea, ananyamaza. Ama anakuambia amechange mind, ama anakuambia ametravel. Okay, ama mtengeneze umekaa kwa gari, anakuambia ndatuma basi nikizipata, nikiwa na vile ziko. Akiwa akishazipata, ananyamaza. Alafu na ashachukua mzigo yako. She is, however, hopeful that she will soon open a shop for her business and continue with her artwork.